Na mtazamaji, Rais William Ruto amefika katika makao makuu ya chama chake cha UDA hapa jijini Nairobi. Na ikumbuke kwamba ni mkesha wa siku ambayo aliapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na kwa sasa nataka tuende mbashara katika Hustle Center ambapo mwanahabari wetu Brian Mushiri atakuwa anatupasha tu kiduchu ya kinachoendelea. Brian, tujuze mengi. Mwaka mmoja baadaye, Rais William Ruto anasemaje? Brian. Shukran sana Frida. Ndio, tunakujia hapa moja kwa moja kutoka kikao kikuu cha chama tawala cha UDA. Ni siku hii, siku ya maana kabisa kwa sababu ni mara ya kwanza ya Rais William Ruto tangu kuapishwa kwake na kuchaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Anafika hapa katika makao haya ya UDA. Kwa hivyo ni siku tu ambayo tunatarajia mengi. Bado hatujapata fursa ya kuzungumza naye. Hajazungumza na waandishi wa habari, lakini alifika tuseme mida ya saa 12 hivi ndivyo alipofika. Tuliona viongozi wa chama cha UDA, wale wa mashinani na hata wale ambao wako katika mabunge yote ya seneti na ile ya bunge la kitaifa. Tuliona viongozi wote wengi, Aaron Cheriot pamoja na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wamefika hapa. Pamoja pia niliweza kumuona gavana wa Embu Cecily Mbarire pamoja na mbunge wa Iala Hassan Omar pia ako hapa, na hata katibu mkuu wa chama hii tawala ya UDA Cleophas Malala ako hapa. Mambo ambayo tunatarajia tu kuzungumza nayo kutoka kwa upande huu wa rais na upande huu wa chama hii ni jambo hili la kwamba chama hii itakuwa na uchaguzi ndogo ndogo itakapofika Disemba mwaka huu. Kwa hivyo ni jambo ambalo rais anazidi kuambiwa kuhusu, na pia tunatarajia kuzungumziwa na katibu mkuu na hata pengine rais kuhusu mjadala huu mkuu wa Kenya Kwanza, na kwamba vyama vyote vya Kenya Kwanza vivunjike na viingie ndani ya UDA. Nikipata fursa pia nitamuuliza rais kama anahisi ametoshelezwa na ile alama ambayo amepatiwa na tume ya Infotrack kwa mwaka wake wa kwanza nchini. Frida. Na asante sana Brian Mushiri kwa kutueleza kile ambacho